Sebuni sana Kiswahili ni rahisi. Leo tuzungumzie sajili ya wanahirimu. Hii ni lugha inayozungumzwa na watu wa umri mmoja, kwa mfano vijana. Moja kwa moja tuingilie sifa mahususi za lugha ya wanahirimu. Mosi, lugha ya wanahirimu haina urasimi au unaweza kuita urasmi, sababu wanahirimu huwa wenye kiwango kimoja na pia wakati mwingi wanazungumza ni kama wako katika hali ya kawaida. Ili kutumia misemo, mafumbo na misimu ambayo inaeleweka na watu wa umri huo. Kwa hivyo wanapotumia misemo au mafumbo haya, wazungumzaji au wanahirimu hawa huenda wengine wasio wa umri huo wasielewe. Tatu, wazungumzaji hukatana kalima au hukatana kauli sana katika mazungumzo. Kukatana kalima ni pale ambapo mtu mmoja anazungumza na kabla hajakamilisha eleza kile ambacho alikuwa anaeleza, mwingine anamkatiza. Hivyo hapa wanakatana kalima ili kufafanua, au wakati ambapo mtu mmoja anahisi hakubaliani na yule mwingine wakati anazungumza au haafikiani naye. Nne, kuna kuchanganya ndimi. Kwa hivyo kuna kuchanganya lugha mbalimbali mradi wazungumzaji waweze kupatana. Tano, kutumia lugha iliyojaa chuki. Kwa hiyo hapa wanatilia chumvi na zaidi kuongeza utani, kwa sababu wanaozungumza wana umri mmoja. Sita, lugha ya wanahirimu haizingatii kanuni za kisarufi, kwani mazungumzo mengi hutokea katika hali ya kawaida. Muhimu kwao ni tu kuelewana kwa urahisi. Na mwisho, ina utohoaji, yaani utohozi mwingi. Wakati mwingi utohozi tunauita kule kuswahilisha. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.